Nani atasimama? Nani ata raise the bar hata bei ya pombe kishuka? Nani ata set the standard for the citizens of this nation? Nani atasimama? Si role model ni American top model, si soon bikini na minister kwa vazi rasmi ofisini. Immorality imekuwa swag, ukizini una brag. Sexy na sell cheap kuliko hata chipo mwitu. Wanavaa tights but the bodies are loose. Twitter wana follow Jeff, streets wana follow Koinange. Nani atasimama? Si when you faithful juu simba wa Yuda unaogopa ama unaogopa cheaters. Wazi wana define beauty na lengthy dress. Washi wana define handsome na weight ya wallet. Si Siri, youth tuko lost car series. Mdem, ata uvae raba, booktop na pencil. Unless God akuerula, uwezi kuwa set. Uyo sponsor na kubai ya kiatu, muulize kana jua bei ya soul. Nani atasimama? Si Christians by name, but tabia ni shame. Navyo kaa, navyo vaa, mina dunia ni same. Beauty outwardly, ndani very ugly. Uso umepodoa, roi mejama doa doa. Domo umeosha, maneno imeoza. Latest fashion umengara na mawazo imeparara. Unavaa Gucci na akili iko uchi. Beautiful smile na roho ni ya kalota. If indeed we are 80% Christians, then our faith is sick. Na dawa ni action. Nikakulilia utamu wa Yesu na kiatu sijakivua. We are failing exams, but we have the answers. Mdem. Protect your pods, mdhi. Keep your flash disk. Nani atakuwa tofauti? Who will deny the flesh and invest in the spirit? Nani atasimama? Nani ata raise the bar hata bei ya pombe kishuka? Nani ata set the standard for the citizens of this nation? Nani? Nani atasimama?